Hii ni swala ya Ayat Kursi, ina rakaa 4. Kama mtu umefungwa kimaradhi kwa namna yoyote, unaweza ukajifungua kwa hili. Mtu unatakiwa udumu nayo kwa muda wa siku 41. Ukifanya hivyo kwa muda wa siku 41, wallahi kwa idhini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hata iwe umefungwa mbingu ya 4 utafunguka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh, wapenzi watazamaji wa Jawabu TV, karibuni sana. Hakika leo ni siku nzuri na tumekuja kumtembelea hapa mwalimu wetu Sultan Sheikh Sharif. Kikubwa zaidi ni kwa ajili ya kupata mwendelezo wa madarasa ambayo mara kwa mara huwa mnahitaji, na leo tupo naye tena hapa. Cha kukusii tu ni kwamba endelea kuwa nasi kuanzia mwanzo hadi mwisho. Hakika utajifunza mengi sana, lakini kabla sijaendelea, naomba kwanza nimsalimie, kwa sababu anasema salamu inafungua na kuongeza mengi sana. Mwalimu, assalamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam. Ndio bwana. Vipi maendeleo? Alhamdulillah rabbil alamin. Tuko vizuri kabisa. Nashukuru Mwenyezi Mungu, tuko salama. Naona hata watazamaji wa Jawabu TV, Naam, bila shaka kwa wale ambao wanafuatilia kwa undani zaidi, ndio kukuona tena upo mbele ya kamera hapa, Naam, ni faraja kubwa sana kwao. Alhamdulillah. Nikukaribishe Naam, na twende moja kwa moja. Tuambie katika siku ya leo umetuandalia nini katika kujifunza zaidi, hususan mambo ya ufumbuzi wa kiroho? Nashukuru sana. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala ashrafin nabi Sayyidina Muhammad bin Abdullah salawatu rabbi wa salamuhu alayhi, amma ba'd. Ndugu zangu, awali baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ni jambo kubwa la kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kweli kwa kuweza kukutana tena katika siku hii nyingine ya leo. Hii ni rehma ya Mungu. Mwenyezi Mungu ameturehemu, Mwenyezi Mungu ametupa rehma yake. Katika sifa za uungwana ni kushukuru. Muungwana hushukuru. Na kama sisi ni waungwana, tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu. Hata kwa uchache tuseme alhamdulillah. Alhamdulillah rabbil alamin. Mungu ametupa vingi sana. Mungu ametujalia mambo mengi sana sana. Katika neema nyingi ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametujalia, wale wasemaji wamesema mtu hawezi kuiona neema aliyopewa na Mungu mpaka ile neema imuondoke. Kama Mungu amekujalia neema ya kuongea na maneno yakaeleweka, mshukuru Mungu kwa neema hiyo. Hakika si kila anayeongea maneno anayoyasema yanaeleweka. Lakini huwezi ukaiona hiyo neema, hata kutukana ni neema. Unajua hilo? Okay. Kutukana ni neema. Akili imeweza kusense kuona huyu kanikorofisha. Sasa kwa kuwa sina subra, ngoja nimpe jumba akahangaike nalo. Neema ile. Okay. Akili imefanya kazi vizuri. Kuna mtu akiudhiwa hajui afanye nini. Wako watu hao. Tena mtu mwingine anaweza akafanyiwa jambo kwa muda ule hajui afanye kitu gani. Sawa, baadaye ndio yule mbona sasa ningemfanya hivi. Okay. Umeelewa? Baadaye yule bwana kanifanya hivi mbele ya fulani. Pale si ningemfanya hivi na mimi apate adabu. Sawa. Okay. Neema. Sasa hizi ni neema kubwa Mungu ametujalia.
lakini kwa kuwa tangu tumezaliwa tuko nazo mpaka leo, sisi tunaona ni haki yetu. Sawa, Okay. Hatuoni umuhimu wa kumshukuru Mungu kwa sababu tumekuwa nazo. Si kitu cha kukitafuta, ni kitu ambacho wewe umekikuta. Kwa tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa kila kitu. Januari tumekutana tena wakati mwingine leo. Na kama ilivyokuwa ada, tumekuwa na muendelezo wa masomo na madarasa yetu mbalimbali ya kuweza kuelimishana masala mengi ya kiroho, elimu mbalimbali za wazi na zilizofichikana. Na tunamshukuru Mungu sana, watu wengi wameweza kufumbuka na mambo mengi, watu wengi sana. Tunamshukuru Mungu kwa hilo, na Mwenyezi Mungu azidi kutujalia hilo. Amen. Na watu wazidi kunufaika. Amen. Madarasa na masomo kama haya kiukweli katika ulimwengu wetu wa sasa wa leo ni muhimu sana. Kwa sababu palipobomoka kila mtu anapaona. Labda mtu asiyetaka kupaangalia. Lakini lazima utapaona. Wajua kuna ile hali mtu unaona kwamba hili ni kosa. Lakini na wewe ni katika watu wanaolifanya hilo kosa. Yaani sasa hivi mtu anajua, nikuulize Januari. Yule anaenda baa kulewa. Sawa? Yule anaenda kule hajui. Anajua kwamba hapa enda nakosea. Lakini tafanyaje na mawazo. Sawa? Ngoja nichukue 2-3 nizungushe akili. Naam. Akili ije huku izunguruke hivi ije hapa. Lakini anajua kuwa hili ni kosa. Kwa ulimwengu tuliokuwa nao tunajua na tunayaona. Lakini hatuwezi kuyaepuka. Kwa madarasa haya yanaturahisishia na yanatusaidia kututoa sehemu moja kutupeleka sehemu nyingine. Hapa nyuma kidogo tulitoa madarasa yanayohusu masala ya kinafsi. Yapokuwa kwa uchache sana. Ila tulikuwa tukiwaeleza watu kwa upana. Sawa, na tunatumia muda mwingi kuyaeleza mambo ili kuwarahisishia watu kuelewa. Unajua unaweza ukakisema kitu halafu mtu akakielewa anavyojua yeye. Lakini ukikielezea kitu mtu unampa urahisi wa uelewa. Yaani yeye moja kwa moja anaelewa. Okay. Sawa. Na ndiyo kazi yetu. Ndiyo kazi na jukumu letu hilo. Lengo kubwa haswa ni watu kuweza kunufaika na masala mbalimbali. Sasa watu wengi wamekuwa pia wakisema kwamba Shekhe umesahau ama umepapa mgongo kwenye maradhi na kadhalika. Upatizami huko kidogo nako papigie macho. Umetugea baadhi ya masomo kidogo yanayoyahusu maradhi na namna ya mtu kujisaidia, lakini kwa kipindi kidogo umepasahau upatizami. Kwa hivyo leo katika masomo makubwa niliyoandaa ni namna gani mtu utaweza kujisaidia kutoka katika matatizo makubwa uliokuwa nayo ya kimaradhi, matatizo makubwa uliokuwa nayo, matatizo ya aina yoyote yale ambayo mtu uko nayo. Sawa? Okay. Somo la leo litaenda kulenga hapo. Kuna ibada mtu ukizifanya, ibada hizo inatosha mtu kuondolewa ugonjwa. Kuna ibada ukizifanya Mungu anakuokoa. Sasa ziko ibada maalum ambazo mtu ukizifanya hizo, kama kuna tatizo ulikuwa nalo, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala
atakutoa katika tatizo hilo. Sawa? Kama kuna tatizo, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakutoa katika tatizo hilo. Sasa leo tutaziangazia ibada hizo, na darasa la leo litaungana na madarasa ya mwanzo yaliyopita. Tutaigusia tena Ayat Kursi. Naam. Tutaizungumzia tena leo Ayat Kursi katika upande huo wa maradhi. Lakini ibada hii na kitu hiki nitakachokisema, sawa, kinachoihusu hii Ayat Kursi kinagusa mambo mengi sana. Vitu vingi sana sana. Kwa hivyo watu watatakiwa kulitumia jambo hili kwenye mambo mengi, sio maradhi tu. Vitu vingi sana. Hii ni ibada inayofungua milango mingi ya kheri. Unajua, katika upande wa ibada kuna uchawi. Nalifahamu hilo? Okay. Katika upande wa ibada kuna uchawi. Watu wanaroga ibada. Hakika. Watu wanaroga ibada. Mtu anaweza akakuroga Januari usimwabudu Mungu. Okay. Ili ufe kafir. Anairoga akili yako. Wewe moyoni mwako usishtuke ukisikia jambo lolote kumhusu Mungu. Au anakutia uzito mkubwa kwenye mambo ya Mungu. Sawa? Okay. Mtu anakuroga usifanye ibada. Hata Mungu aliposema anamuongoa mtakaye na anampoteza mtakaye. Kivipi? Kimatendo. Tumuombe Mungu atuongoe. Amin. Kwa sababu Mungu kukupoteza ni mtihani. Mungu anakujalia jambo unaliona kama nilivyosema mwanzo, lakini unalifanya. Hiyo ni hatari. Yaani ukiona dhambi hii hapa ni dhambi, unaijua ni dhambi, lakini unaifanya, wewe hauko salama kwa Mungu. Hii ni ishara mbaya. Wewe Mungu amekuchagua kupotea. Sasa ni tatizo hili. Usipokuwa makini, kweli mwisho wako utakuwa mbaya. Kwa sababu kama unaiona batili na bado unaifuata, unaiona haki na kheri unaiacha. Unaona kabisa hapa natakiwa ni swali, lakini hutaki na unaacha kuswali. Kinachokuzuia usiswali hakijulikani. Wewe uwe makini wewe. Ukisikia ile wakudu hannasu alhijara, inawezekana wewe ndio ukawa mpingi. Unajua mpingi unawaka kweli. Okay. Mungu asema kuni za jahannam ni mawe na watu. Sasa kumbe inawezekana wewe ndio ukawa mpingi. Unajua mti mpingi ule? Unajua mpingi? Unajua? Kumbe wewe mpingi wa jahannam. Mungu atunusuru, wal-iyadhu billahi min dhalika. Amen. Mtihani sana huo. Mtihani mkubwa kweli. Mungu atuongoze. Amen. Mungu atuongoze, tuepushe shari za madhambi. Amen. Sasa ibada hii inakutoa huko. Ukiona mtu hafanyi ibada, kuna mengi sana. Watu wanaroga watu wasifanye ibada. Na kuna watu wanaroga watu, mtu akifanya ibada zake zisifike kwa Mungu. Januari nakwambia mambo makubwa sana. Kuna watu wanaroga watu, mtu ukifanya ibada zisifike kwa Mwenyezi Mungu. Kupitia watu wenyewe na majini pia. Kupitia mtu hata majini. Na majini wanafanya vurugu sana katika upande huo. Kuna jini anaweza akakuroga wewe, alafu akaenda amekuroga. Alafu akaenda kukufunga mbingu ya kwanza.
Yani ili wewe uopolewe lazima ukafunguliwe. Mbingu ya kwanza. Subhanallah. Mganga gani leo ana uganga kwenda kufungua kifungo kilichofungwa mbingu ya kwanza? Au mbingu ya pili? Watu wanakupiga shehe, unafungwa. Mtu anaenda huko anafungia huko. Narudi. Shehe, wewe utahangaika kweli kweli. Au mtu anakufunga alafu anakuroga alafu anaenda kukufungia mbingu ardhi ya 7. Sawa, yani wewe kila utakavyojifanyia vya kujifanyia hapa ardhini kujiopoa, huopoki. Sasa hii njia ya leo ni njia kubwa. Vifungo vile ambavyo unajua Januari, hii ni science inayojitosheleza sana, na wako watu wamebobea katika hili. Masala ya kiroho ni masala mapana sana. Katika sifa zake masala haya ya kiroho hayataki mihemko. Hayataki mihemko. Nakumbuka sisi hata wakati kuna baadhi ya mambo tulipokuwa tukiyasoma tulikuwa tufundishwe, lakini tunakuja kuyajua. Okay. Kuna masomo mengine ilikuwa unarogwa na shekhe wako anakupiga kae vizuri kidogo, ndo somo hilo. Na kuroga sawa sawa. Sasa unatakiwa ujitoe kwenye kile kirogo. Ukishajitoa umejua. Okay. Kama hujafundishwa njia ya kujitoa. Hujafundishwa. Na hata inawezekana ikawa umefundishwa, shekhe aweza akakugea mtihani ambao huwezi kuubeba. Mimi nakumbuka nilifungwa njia, nisione njia. Niliwa ruksa nenda nyumbani, alafu nikafungwa njia. Yaani nazunguruka tu hapo hapo. Barabara hiyo hiyo, mimi nazunguruka. Mzee yuko zake kule chuoni ananiona tu, mimi nakuzunguruka. Naam. Mbona sifiki? Niko wapi? Subiri. Kuangalia naona kabisa nakoenda njiani hii hapa. Sasa naenda. Mbona mtu yuko kwenye mapoli? Mbona shekhe nilipiga pale ule mzunguruko siku hizi 2. Siku hizi 2. Pale pale tu. Mwenyezi Mungu ndo tujalie kheri. Lakini amen. Kuna masomo mengine ni mtihani kweli kweli. Sasa mambo haya yanataka mtu uingie ndani, sio uishie juu juu. Sawa, leo watu akishajua tu majmua saatul khabar waganga. Sawa, mtu akishajua hiki mganga fanya hiki, alhamdulillah, na ndio hivyo inavyotakiwa. Lakini ni muhimu kuendelea kusoma. Ni muhimu sana watu kuendelea kujifunza, kwa sababu ukijifunza kuna vingi utakutana navyo. Na unajua ubaya mwingine mbaya kwamba ilmu hizi, haswa ilmu hizi za roho, mtu kishabobea huku au kishaonekanika huku upo sana, unashepiwa kwamba wewe mganga. Okay.
Muona tatizo hilo? Kuna watu hawajui mambo masuala ya sheria. Kweli hawana elimu za sheria. Hawana. Lakini elimu zao wewe unaweza usizipate hata ufanyeje. Elimu ya sheria mtu atamfuata mtu bwana nifundishe. Lakini mtu anaweza kawa na elimu hiyo wewe hata ufanyeje usiwezi kuipata. Wengine wana elimu mpaka idhini yake kwamba yeye akubali. Ndio unajua kile kitu. Mpaka akubali ndio unajua. Asipokubali hujui. Elimu hizi elimu pana na elimu kubwa sana. Sasa sisi japokuwa tunawarahisishia watu kwa sababu lengo ni watu wafunguke. Hilo ndio jambo kubwa. Tunayaweka mambo katika pande zote mbili, kimungu na kidunia. Sasa masala haya ya kiroho ni makubwa. Mtu unarogwa, wajua ukirogwa na mchawi ni afadhali. Yaani mchawi akija kikuroga, mchawi anaweza akakuroga kwa sababu kurogwa kwa mchawi kuna namna nyingi. Mchawi anaweza akaja akakuroga, akaja usiku, lakini akaja akakata ndevu au nywele, akaondoka nazo. Sawa, lakini anavuka kwanza anakuroga na kufanyia mambo yake, alafu ndo anakata vya kuvikata, kisha vichukua anaenda navyo huko, anafanya ya kufanya. Au anaweza akaja akakuroga juavyo yeye hapo hapo, asichukue chochote. Au anaweza akakurogea huko wala asikufuate. Sawa sawa. Hii nafuu sababu mchawi kuna sehemu hawezi kufika. Maumbile yake hayamruhusu hata kama ni mchawi na anatumia jini. Hakuna mchawi anaweza kafika ardhi ya pili au ardhi ya tatu. Hakuna. Lakini jini anaweza kusema maumbile yake yanamruhusu hata kama si mcha Mungu. Ila binadamu ili ufike ardhi ya tano lazima uwe mcha Mungu. Sio mchawi, huwezi kufika. Huwezi. Au utumie jini ya kupeleke. Sasa wengi hufungwa na majini. Watu hutumia majini kufungia watu hivyo. Na hata hao wagonjwa watu ambao wana majini. Sawa Jini anaweza akamfanya hivyo mtu akaenda akafunga sehemu huko. Alafu huko alipoenda akaenda kujifunga yeye mwenyewe huko. Yaani jini anakuja anamfunga mtu, alafu anaenda anafunga huko. Yaani yeye anajifungia huko kwamba ili nitoke mimi lazima huyu mtu aje afanyie hiki kitu huko. Okay. Sasa atajiweka sehemu rahisi. Jini kwa kitu kidogo sana. Ni kitu kidogo sana. Kuna mtoto alifungwa kauli. Hawezi kuongea mpaka afikisha miaka 12. Lakini kumbe kiumbe tu kakaa hapa. Na yule kiumbe ni bubu, jini bubu. Alichokifanya yule jini amechukua kauli yule mtoto. Sawa. Ameuambatanisha na ububu wake. Ameenda amefungia baharini. Okay. Tena alienda kufungia kwenye visima vya bahari. Baharini mule ndani ya bahari kuna visima vingi. Kuna visima vinavyotumika na majini viko 17. Tusingie huko. Lakini alienda kufunga katika visima baharini ndani mule. Alienda kafunga kule. Sawa Kwa maana hata yule jini akitoka kauli hakuna. Si inaeleweka vizuri. Okay. Hata akitoka kauli hakuna. Kwa idhini ya Mwenyezi Mungu alijalia yule mtoto kauli ikarudi. Ila baada ya yule jini kwenda kufanyaje?
kuchukua kufungua kule. Na wakati mwingine jini anaweza akakoroga alafu akajiua. Familia yake ikakamatwa. Tena mara nyingi majini unajua akikosa huwa yanauliwa kote. Yaani ukoo ukikosea unauliwa ukoo mzima ule. Ukikosea ukoo unauliwa ukoo wote. Sasa unaweza jini akakosea kama sasa, sikiliza, tunawaua nyote au tunakugia sharti kamtumikie yule ili familia yako ipone, utakufa peke yako. Adhabu yako ya kufa iko pale pale, ila ili kuwanusuru hawa kamtumikie yule. Kwa ukimaliza kumtumikia wewe, kifo. Sasa shekhe aliyekuroga kafa. Na kwaje? Waswahili wasema yule bwana karogwa, aliyemroga kafa. Maki hawezi kufunguka. Na shekhe ukarogwa na jini akauliwa. Mfano mtu akakuroga alafu yeye mwenyewe akamuua yule jini. Januari kufunguka wewe. Habibu kufunguka wewe. Swali Mtume Allahumma salli wa sallim alayhi. Sasa mitihani kama hii na mambo kama haya yako mengi. Ukiingia katika masala haya ya kinamba unaweza kupata mtihani. Lakini njia kubwa ya kujifungua katika mambo kama haya Qur'an. Qur'an ndio kimbilio. Qur'an ndio kila kitu. Sasa leo nitaitoa hii njia ya Ayatul Kursi, lakini ni swala ya Ayatul Kursi. Okay. Hii ni swala ya Ayatul Kursi. Ayatul Kursi ina swala yake. Ina rakaa 4. Okay. Ina sunna yake rakaa 4 Ayatul Kursi. Sasa leo ndo tutalisema hilo. Kama mtu umefungwa kimaradhi kwa namna yoyote, unaweza ukajifungua kwa hili. Hata kama kuna kiumbe shekhe amekufunga, ukifanya dua Mungu asisikie dua yako, tumia hili. Utapasua mavifungo hayo, yatapasuka. Na mtu hii hata awe na ada kila mwezi afanye mara hii moja, au kila wiki afanye mara moja, kila wiki ana mtindo huo. Kama kuna vifungo vyovyote ambavyo labda mtu amekufunga ujini, unajikuta unafungua na ibada zako zinakwenda. Hizi swala za faradhi watu wanazifunga. Hata kuna misikiti mengine watu wanaifunga. Msikiti shekhe ukiswali swala haiendi. Watu wanafunga mpaka misikiti shekhe pia watu wasiende msikitini. Wewe hujaona kuna msikiti roho haikupi kuingia? Januari. Ni kweli. Hujaona kuna msikiti roho haikupi kuingia? Yaani kuna msikiti ngoja ndeza huko bana. Ule msikiti roho haitaki, watu wanafunga mpaka misikiti. Sasa jiulize, sasa msikiti sehemu mbona watu wanafunga? Masala haya ni masala mapana. Sasa leo lengo langu ni kuja kuitoa tu faida hii ili iweze kutunufaisha. Utasoma Ayatul Kursi kila siku mara 1100. Mara 1100. Na ukimaliza kuisoma Ayatul Kursi kwa idadi hiyo mara 1100, utaswali rakaa 4. Sawa? Rakaa ya kwanza utasoma Suratul Fatiha 3. Na utasoma Amana ar-Rasulu aya hiyo mpaka mwisho. Sawa? Utasoma Amana ar-Rasul mpaka mwisho aya hiyo. Rakaa ya pili utasoma Suratul Fatiha mara 15. Sawa? Na utasoma Idha zulzilatil ardh zilzalaha mara 1. Hiyo ni rakaa ya pili. Rakaa ya tatu utasoma
Suratul Fatiha mara 25 na Suratul Ikhlas mara 1. Okay. Hiyo ni rakaa ya 3 na rakaa ya 4 utasoma hivyo hivyo. Hivyo vipi? Sawa, utasoma tena Suratul Fatiha mara 25. Sawa, na Suratul Ikhlas mara 1. Okay. Rakaa ya 4. Sawa. Hapo unakuwa tayari umemaliza idadi yako ya rakaa 4. Ikesha utatoa salamu. Sawa. Okay. Rakaa hizi ama swala hizi mtu unatakiwa udumu nalo hili ndani ya siku 41. Okay. Ibada hii mtu unatakiwa udumu nayo kwa muda wa siku 41. Ukifanya hivyo kwa muda wa siku 41, wallahi kwa idhini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hata hiyo umefungwa mbingu ya 4 utafunguka. Ukifanya hivi kwanza peke yake inatosha kuongeza mali. Utaongeza mali yako, Mwenyezi Mungu atafungua mali yako, itaongezeka. Lakini unafanya jitihada katika dini, jitihada zako haziendi, jifungue kwa hivi. Ibada zako haziendi, jifungue kwa hivi. Unafanya dua zako hazikupi majibu, haziendi, fanya hili. Dua zitafunguka na utapata majibu ya dua zako. Lakini hili lifanye kwa muda wa siku 41 kwa mpangilio huu niliosema. Okay. Lakini mtu unaweza ukaswali hizi rakaa 4 bila ya kusoma Ayatul Kursi mara 1100, ila baada ya kulifanya hili. Sawa, kwamba ushalifanya siku 41, umemaliza sasa, ndio unaweza ukajiwekea kila mwezi ukafanya mara 1, ukaswali tu hizi rakaa 4 kwa mpangilio huu. Hizi ni sunna za Ayatul Kursi. Ukiziswali umeswali sunna ya Ayatul Kursi. Okay. Ziko sunna nyingi za Ayatul Kursi, lakini kubwa ziko 3. Moja ni hii, iko ya pili ambayo na yenyewe pia vile nitaisema leo watu wazipate na twende tukazifanyie kazi. Okay. Sawa. Hili ni kubwa na umeona na utaona lile idadi nyingi, lakini kwa sababu pia linaenda kufanya mambo makubwa na mambo mazito sana. Mwenyezi Mungu akitujalia tukadumu nalo na tukalifanya, kwa hakika tutafunguka. Lakini twende katika swala ya pili. Sawa, ambayo na yenyewe ina faida kubwa nyingi. Hii ina mambo mengi sana mno. Sawa. Okay. Sunna ya Ayatul Kursi ya pili yenye fadhila kubwa sana, ambayo pia vile ni ulinzi wa Mungu kwako. Ukiifanya hii unalindwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, unajikabidhi kwa Mungu ukiifanya hii mara kwa mara. Na utakapokuweko wewe watu wanaamanika, salama inapatikanika. Okay. Ukidumu nayo hii hatopatikanika mtu hata wa kukunyoshia kidole wewe Januari au wa kukutukana. Ukiiswali hii sasa sunna ya pili ya Ayatul Kursi na utakwenda kuisema, mtu unatakiwa ufunge siku 7. Sawa. Utafunga kwa muda wa siku 7, na katika kila siku katika hizi siku 7 ndio utaswali rakaa 2. Sawa. Utaswali rakaa 2, na katika kila rakaa ina sura yake baada ya Suratul Fatiha, na hata Suratul Fatiha pia ina mpangilio wake. Siku ya kwanza, sawa, yani rakaa ya kwanza kumradhi, utakapoanza kuswali rakaa yako ya kwanza, utasoma Suratul Fatiha mara 3 na was-samai wat-tariq mara 1. Hiyo ni rakaa ya kwanza. Lakini rakaa ya pili utasoma Suratul Fatiha mara 10, sawa, na Suratul Tauhid au Ikhlas, Qul huwallahu ahad, sawa, mara 1. Rakaa ya pili.
Ukishamaliza sawa rakaa yako ya pili ukatoa salamu, utasujudu. Ukishasujudu utasema maneno haya, subuhun qudusun rabbul malaikati waruh, mara moja. Ukishamaliza utanyanyua kichwa chako moja kwa moja, unasoma ayat kursi mara 91. Ukishamaliza hapo kusoma ayat kursi mara 91, mwambie Mungu lolote unalolitaka. Sawa sawa Okay. Lakini hii kule kuisoma kwake kwenyewe tayari ukishaisoma unajiingiza katika ulinzi wa Mungu, unajikabidhi kwa Mungu, na hii ukiifanya mara kwa mara, hii wewe mwenyewe ni salama kwa watu. Utakapokuweko wewe, amani itatawala sehemu hiyo. Mtu hata akaja na hasira, kikuona hivyo moyo wake unabugunjuka. Ushakutana na watu, mtu unamdhamiria kabisa ubaya, lakini ukimuona tu moyo Kuna watu hawa, katika siri za mtu kuwa hivyo ni hii. Una hasira na mtu, lakini ukimuona hasira zote zinapotea. Mtoto wa kiume lakini anza kujingatangata. Sasa bwana unajua kipenda kimerudi, lakini tayari ukiifanya hii. Lakini kwa faida nataka niyaseme mawili ya mwisho. Okay. Kuna watu wanalalamika, wengi sana wanalalamika. Baada ya hii sasa tayari ishaeleweka, tunaifunga hiyo. Natoa faida mbili za mwisho kwa wanajawabu, kwa kuwa tumeonana muda mrefu. Faida mbili za mwisho kubwa. Kuna watu wanalalamika, nyumbani hajulikaniki mwenye kauli nani. Mke ana kauli, mume ana kauli. Sasa hili nakupa la kumfunga mdomo mkeo. Lakini kwanza umfungie kitandani hakikisha kazi kule umeifanya vizuri. Alafu ufanye hii. Ala. Sasa ndio. Umpe haki yake vizuri, alafu njoo nifanye hili. Sio uanze huku. Kule kwanza mambo kayaweke sawa sawa kule. Kule fanya mambo yako vizuri, alafu njoo fanya hili sasa. Okay. Sawa Eywa. Utakachokifanya, utanunua mkate. Mkate utaukata vipande 21. Hapo mkate unajua kuna ile ya siresi afu kuna ile kubwa unakomfuta mkate mmoja. Bora uwe mkate. Alafu andika ya adilun. Ya adilun. Adilun. Kwa utachukua kama ni zafarani, utaandika ya adilun, au kama utachukua ile inaitwaje ile blue band. Okay. Alafu unaandika na blue band ya adilun. Kila silesi ya adilun. Kwa unaweza kaandika vizuri, mwenzio asijue kaona mroga. Ukaipamba vizuri, kama unaandika na siagi ile, basi unaichora pale taratibu. Ya adil. Tena ukamlisha bebe. Sasa sikushtukie. Ukishtukiwa kazi unayo. Sasa kama mkeo mwanajawabu mnaangalia na hivi. Kwanza imefika kipengele cha kuanza kupeana mikate la kwanza. Hoja chukua. Wewe mbona unanikaanga hapa? Naam. Hii itakusaidia pakubwa sana. Okay. Kumfanya mkeo akakaa sawa. Akaacha mdomo ya adilun, ya adilun. Kila kipande cha mkate unaandika ya adilun. Na sharti yake unakula na yeye anakula. Okay. Unakula na yeye anakula. Sile si moja moja vile. Sasa zile zipo nyingi. Bora nyote mle, haina idadi. Hata mle kwa asubuhi, baadaye mchana au sawa. Lakini zote mzile zile. Wewe na mkeo. Kwa idadi ambayo inalingana au hata ukila nyingi kuliko wewe. Bora yeye hali na wewe ule. Okay. Na hata kama mna kawaida hiyo ya kupishana. Mnapishana sana ndani ya ndoa. Tumia hii ya adilun. Wakati wa kula unaweza ukaja ukaiwekea moja juu na nyingine juu yake. Ukampa kwa pamoja. Sawa. Okay. Bora ale. Yaani bora ale na wewe ule. Umeelewa Lakini hili ukitaka watu sasa wakusikilize, wakutii na wawe waadilifu kwako, utaifanya hii ya adilun, sawa?
utaifanya hii ya adilun, lakini kwa vipande vya silesi 20 utaandika ya adilun, alafu utakula wewe mwenyewe. Ile sharti yake lazima kwanza wewe uwe ni mwadilifu, usiwe wewe ni dhalim alafu kataka watu wawe waadilifu kwako. Sawa hiyo kwako haitokaa sawa sawa. Kwa hivyo hizi ni faida mbili nilizotaka kuwagea wana Jawab. Kufika hapo Januari, mimi niseme al-kamalu lillah. Assalamu alaykum wa rahmatullahi. Naam. Wapenzi watazamaji wa Jawabu TV, kwanza kabisa niwapongeze sana kwa kutenga muda wenu kuanzia mwanzo hadi hapa ambapo tumefikia. Lakini mwisho wa kipindi hiki ni mwanzo wa kipindi kingine. So naendelea kukukumbusha tu kwamba kama bado hujasubscribe, lakini pia waambie ndugu jamaa na marafiki kwamba Jawabu TV unaweza kupata mambo mengi sana na ukajifunza vitu vingi sana. Hakikisha una subscribe hapa, lakini pia kule kuna mitandao mingine una follow, Instagram pamoja na TikTok, lakini pia tuna Facebook na kuna WhatsApp channel. Kwa hiyo kwa wale ambao pia hawajajiunga, hakikisha kupitia description hapo chini utajiunga, kisha baada ya hapo mambo yatakuwa mazuri zaidi. Mimi naitwa Januari, nyuma ya kamera ni Chuda. See you until next time. Lakini tunasema Jawabu TV, ufumbuzi wa mambo ya kiroho. Alhamdulillah. Shukrani. Naam.